Superstar Harmonize ametaja albamu yake mpya ya tatu katika muziki wake, anayoiachia kesho kutwa Ijumaa kuwa huenda ikawa ndio albamu yake ya mwisho kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Bosi huyo wa Konde Gang amebainisha hayo kupitia Insta story yake, pamoja na kutamba kwamba ndani ya miaka mitatu ana albamu tatu. Ni kitu ambacho hakuna msanii wa generation yake ambaye ameshawahi kukifanya. Albamu yake ya kwanza ilitoka mwaka 2022 Afro East, ya pili imetoka 2021 High School, na ya tatu 2022 inatoka Ijumaa hii Made for Us.